Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mama Wuzi TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. Basi nimekuambia kwamba nilikuwa natembea maeneo haya na jinsi ambavyo nimekuja kwa bahati nimekuta kwamba mama hayupo. Alikuwa shaenda katika shughuli ya kujitafutia kwa sababu ikiwa kwamba huna yule ambaye anaweza katengeneza mambo na chakula ama vitu vingine, inabidi kwamba uende ukatafute uje ujitengeze mwenyewe na ili upate kusongeza siku. Ni wengi najua kama umetoka katika maeneo kama haya ama mazingira kama haya, kwa sababu nakumbuka kwetu nyumbani kulikuwa exactly kama hapa. Ukiangalia nyumba hii background kwetu kukuwa mbali na hivi, kwa sababu nikikumbuka miaka miwili mitatu ambayo imepita kweli mazingira yalikuwa mabaya sana. Sasa leo tumetembelea mama huyu tuone kama naye angalau atakubadilisha mapati ya juu peke yake ili apate kukaa kwenye mazingira ambayo
ni mazuri kwa sababu nimeingia ndani nimeona kwamba mvua inanyesha na jinsi ambavyo nimesimama hivi ukiangalia hali anga sio nzuri bado kuna mvua ambayo inanyesha na pale uliona mjukuu akitoa vitu ambavyo labda vilikuwa vimenyeshewa ili wapate kujivunika usiku ni umasikini ambao upo kwenye vijiji vyetu na hatuwezi tukaumaliza wote lakini tunajaribu kula mbako tunaweza nikiwa nimeandamana naye mzee fulani hapa ambaye ni mzee wa kijiji hapa na atakuja jitambulishe kwa bahati alikuwa ananiambia kwamba mama yuko na kwa anajua kama ashatoka ningependa niongee naye kwa dakika chache na hata kama hayupo tuone kwamba ni nini ambacho tuweza tukikifanya ambacho labda kinaweza kikabadilisha maisha ya mama huyu sisi tukipata tunashukuru na tusipopata pia tunashukuru kwa sababu kazi yake Mwenyezi Mungu uwezi ukaipinga ukasema kwamba mbona hili limetendeka na mbona hili halijatendeka so tukipata toka kwenyu tunashukuru tusipopata pia tunashukuru kwa sababu tunajua kwamba kuna sababu ama kuna mwingine ambaye huenda akapata kesho basi baba just come naomba niongee na wewe naki just here Haya, kwa majina ni aje unaitwa? Mimi naitwa Francis Mobaya. Francis. Yes. Watazamaji hawakuone, waangalia watazamaji. Okay. Francis hapa ni nyumbani? Hapa ni nyumbani. Kabisa kabisa. Ni karibu hicho. Yule ambaye ni MC alikufa ni wa kwenyu hapa? Ni wa ndugu yangu tu. Pole sana kwa sababu mvua toka kwa umbali ni ulikuwa umenielekeza hapa tuje tuone kama tutasaidia mama huyu. Yeah. Lakini kwa bahati mbaya tumekuta kwamba ashaenda kujitafutia na hata kama hali anga si nzuri sijui kama ataweza kufika in time. Yeah. Na vipi historia mama kidogo imekuaje kwamba hana nyumba yake imeisha paka naona hata vitu kulalia ndani hakuna. Yeah. Eh. Mama bwanaka amekufa. Alikufa lini? Alikuwa miaka sijui miaka 2015. Alikufa hivi. Ndiye alikuwa breadwinner. Alikuwa breadwinner. Akamwacha mama akitezeka. Yeah, akamwacha mama. Yes. So amekuwa kikaa kwenye hali hii tangu mzee apate kuaga dunia. Yes. Ana miaka mingapi? Mama. Mm. Mama amesalikuwa 48 years. Yes. Amesalikuwa 1948. 1948. Yeah, ukisubtract utapata ni 72. Ni kama kuna miaka 72. Yeah. Kwa sababu ya mvua wapenzi watazamaji ni kwamba gari yetu si ile ambayo inaweza ikawezana na matope na pia sisi pia hatuna gumboots. Yes. Itabidi tuondoke maeneo haya lakini mama mwenyewe kwa sababu ashatoka nitapandika picha yake kwenye kiribu hichi upate kuiona na pia nitaweka namba ile ambayo uenda labda ukatuma msaada na tukaweza kubadilisha hata mapati peke yake itakuwa vizuri. Sasa sababu wewe ndio ambaye nimepata hapa na labda tunaweza tukasaidiana. Je, utakubali kwamba tuweke namba yako ya simu pale ili upate kusaidia? Utakubali? Namba yako ya simu ni ipi? 0720 0720 65 65 88 91. Yes. Na majina ya kitambulisho Francis Mogere Mobaya. Francis Mogere Mobaya. Mobaya. Yes. Hawa ndo wale wabaya. Sio wabaya kabisa, jingine tu. Sawa basi mpenzi mtazamaji, kama uko pale na labda umeguzwa na umekumbuka kuna ambako umetoka, tuko hapa kwa campaign ya kujaribu kubadilisha maisha. Wajua mtu hata tumsaidie akiwa kwamba ngali hai. Maneno ya kuchanga kuleta sanduku mzuri, chakula ng'ombe iuliwe watu wakule, no. Yeah. Waje tumsaidie mtu angali hai. Hai. Haya basi mpenzi mtazamaji, kwa sababu hali anga ni mbaya na kweli nimekuambia kwamba barabara ni mbaya, waje tukimbie, tuingie kwenye gari, lakini nitapandika picha hapa na nambari ya simu ndio hiyo. Ikiwa kwamba utaguza kwa njia yoyote ama ile, badilisha picha ya familia hii. Yeah. Turuwa mwaka. Mvua inanyesha tufumiliane, tumekuja na mattress. Yes. Na pia kuna shopping kidogo hapa. Tutampatia mama ili apate kumsaidia. Yeah. Na pia watu wakija pia jaribu kuongea nao kule ambako watasaidia itakuwa vizuri. Yes. Yeah. Unawekewa. Ya, doctor. Pero tú no me das más. No me mata, vaya, está. Claro, soy medio acuro. Entonces, ¿qué es lo que es?
si Smiley Foundation Yen kolo yomu si Smiley Foundation Yati bito mumu si Smiley Foundation Yen kolo yomu si Tinga tu mwata na maboko Tukonya ne mwanya getinge Mwumu si uwe asi Tinga tu mwata na maboko Tukonya ne mwanya getinge Asomo kumumuli Na voigo Aseme jandere Mwumu aterane Uyuta mwati umwabo Umwata mwra mwumu Anchana mwensi Uyumwata umwabo Umwata kubuku changa Unabuya nchete Unakonyo yuminu Ere karoche Chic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 h
Inyoranga is sponsor ya Smile Foundation Nichi Amonaye. Karibu Mwamugusi TV. Engoro yomugusi. Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamugusi TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamugusi TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.